Hali nitoa kwenye dimbwi la matope, kanisimamisha njia kuu ya mfalme. Ndiyo sababu na imara kusifu, Yesu alishuka kanini. Hali nitoa kwanza. Hivi ni watu waliotolewa kwenye dimbwi la matope hawa? Wanafahamu ile dimbwi lilivyokuwa? Kama unavyofahamu utampigia Yesu makofi. Utampigia geregere. Utaimba kutoka rohoni. Bwana awabariki sana. Haya, nataka nisikie makofi sasa. Twende.